a certain number of minutes, then unatoka, because inakuwa kila mtu ana rant, kila mtu anasema vile governance ni mbaya, yani kila kitu yenye inasema ni negative. And then at the end of current, a person anasema ati we should do something. Always inakuanga we should do something, ama something must be done, ama is there a way, watu wanauliza. But unajiuliza, now that kila mtu anajua kuna shida na kila mtu anajua kitu inafaa kufanyika, mbona tuna waste time tukiongelea zile vitu mbaya badala ya kucollect ideas kutoka kwa watu kusolve these issues? Because kama mimi, from the very first day, watu walikuwa nasema that civic education itakuwa part of the movement. Na from the very first day nikatoka, nika hit the ground, nimekuwa nikitafuta watu, groups of six, groups of seven. Unaenda tu hata kama mali watu wanauziwa mboga, unasema tu, hey, na hii uchumi ya Ruto, na hivyo tu ndio imeanza tu, na unapata opportunity yako ya kufanya civic education. Now the problem inakuja wakati watu hawachukui feedback. Because mimi, nimetembea Kangundo Road, nimetembea Kayole Spine Road, nimetembea Outer Ring Road ya Donom, nimetembea nini njia ya kuenda Dandora, na hawa ni watu wenye wako kwa the lower economic categories. Na zile suggestions zenye wamenipatia, ndio mimi nimekuja nikarefine, nikaweka kama some sort of solution. So itakuwa hiyo ni only a part of whatever the population ya Kenya ita to offer kama viable options za ku move forward. But generally kitu nilipata kutoka kwa hao watu ni walikuwa nasema that wana feel ni kama hata wakiongea na watu hii mambo ya hii movement, kuna only so much anger na frustration wanaweza take mpaka wa feel ni kama wako packed up. Sasa wana disconnect, wanaamua wacha kenye inafanyika ifanyike tu, maybe tuta survive, maybe hatuta survive. So hao watu solutions zao, wakishaanza kuona watu wanaongea sasa solutions, all of a sudden wanarudi wanakuwa hopeful. Na kitu nime notice ni ukiongea na hao watu uta realize that movement kumbe hata haikuwa imeanza. Because sasa tulikuwa tunapigana na watu wenye hawata kusikiza, hawana goodwill ya kufanya whatever unataka. Hata ukiona ametoa cabinet mzima, tayari unajua tu ni PR tu, ana appeal to media ya nje, ndio anarudisha watu tena kidogo kidogo. Hiyo hataki media ya nje inotice. So wewe wakati unasema ni progress, ndani yako kwa roho unajua tu huyu ni mtu hataki kukusikiza. So what do you do? So tumekuwa kwa echo chamber pia hapa kwa Twitter. Kila mtu anafuata ile idea moja ya Ruto must go, Ruto must go. Na tukisema ukweli, the protest ya 25th iliwork, watu wakastorm hiyo parliament, na iliwork tu kwa sababu watu walikuwa wengi na watu walikuwa agitated, kulikuwa na violence of action, so watu wakaingia. Na hiyo ni ngumu sana iwork tena, because hatuna hiyo numbers. Na hatuna hiyo numbers kwa nini? Because as of the last protest, nikiongea na watu kwa street wanasema hawana hiyo motivation ya kurudi kwa protest, because hata kama watawawa, hakuna kosi ya maana yenye wanaweza sema wali. Ndio tuseme walikufa juu ya bad governance, walikuwa na protest bad governance. But wakikuuliza, what is the alternative? Unataka kureplace na nini? Sasa the most popular candidate for any post, tuseme yenye watu wana suggest ni Kasmuel Makoure. But watu wananiuliza, huu Makoure tukimchukua na tumweke kwa ile system mbaya, atawaka kweli? Ni power ina corrupt watu, ama watu ndio wana corrupt power? Nobody knows clearly, but whatever wanajua ni kuwa whichever way Makoure hata akiwa pure of intentions aweko kwa hiyo system mpya, nothing will work. So hao watu wanasema, why fight Ruto when unaweza make obsolete? You can make the whole system obsolete, you see?
you chukua nini you restructure the democracy ya Kenya, because tumekuwa divided along tribal lines, na hizi lines zimekuwa tangu independence. So sahi whatever watu wanaitisha huko nje, huku mali watu wana pesa huku chini, watu wanasema tu wanataka tu washughulikiwe industrial wise, unaona, tengenezeni parties zenye zitakuwa coalition zenye ziko divided along lines za industry. It's a whole discussion yenye najua sina enough time ya ku discuss hapa, but I think nitaiwachia tu hapo. And the short of it ni I think leo tujaribu tuongele solutions za kuorganize, because whatever tumekuwa tukifanya haita work going forward for mtu mwenye hana motivation yote ya ukweli ya kutusikiza. Thank you. Yeah, kweli. And I get your point, Derek. So ni ukweli, if we are identifying a problem pia we